Mpenzi mtazamaji wa Mokenya TV mahali popote ulipo, hujambo. Karibu katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yameweza kutufikia katika meza yetu ya habari. Vile tunajua kiongozi wa taifa Rais William Ruto anaendelea na ziara zake rasmi katika kaunti ya Nairobi. Na hii leo alikuwa katika maeneo bunge ya Kibra na Lang'ata kuzindua miradi ya maendeleo. Lakini habari mbaya ambayo imeweza kutufikia ni kwamba katika msafara wake uliweza kumuua mtu mmoja wakati walikuwa wanatoka katika eneo bunge wakilishi la Lang'ata kuelekea Kibra. Kabla nizame kwa undani na kufahamisha vile hali ilivyo, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Muzidi kufunguliwa mibaraka na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Mokenya TV, kuna kitufe hapa chini. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozungua katika mtandao huu wa Mokenya TV. Sambaza hii kanda kwa group moja ama 2 3 katika mtandao wa WhatsApp. Asante kwa kutia ombi langu, na usisahau please kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Karibu tuendelee pamoja. Kuna habari ambayo imeweza kutufikia katika meza yetu ya habari kwamba kuna raia kutoka taifa lile la France ama Ufaransa kwa jina Charles Frederick alikuwa katika shughuli zake katika kaunti ya Nairobi, na Rais William Ruto alikuwa anatoka katika eneo bunge wakilishi la Lang'ata akielekea Kibra kwa sababu alikuwa na ziara rasmi ya uzinduzi wa miradi ya maendeleo. Na vile msafara wa rais unakuwa kwa mwendo wa kasi, kati ya magari yale ambayo yalikuwa yanakimbia kwa spidi ya hali ya juu yaliweza kumgonga raia wa Ufaransa na aliweza kuaga dunia papo hapo. Na tunafahamishwa ya kwamba ajali hiyo iliweza kufanyika katika barabara ya Ngong, na mwili wake umeweza kusafirishwa hadi chumba cha kuhifadhi maiti cha Ali, na polisi wameweza kudhibitisha hayo na kusema ya kwamba wameanzisha uchunguzi ili kubaini ukweli halisi wa mambo vile hali ilivyokuwa. Nataka kusema hivi: mahali popote viongozi ama wanasiasa wanapopita, wanapokuwa na msafara wa magari, tunastahili kuwa makini tena zaidi. Ikiwa umeona msafara unatoka eneo moja kuelekea eneo lingine, lazima to keep distance, kwa sababu hakuna vile msafara wa viongozi hawa unaweza kusimama liwe liwalo liwe na liwe. Ikiwa umegongwa na gari ambalo liko katika msafara, hawawezi kusimama kwa sababu ile speed wanaendesha magari kwa njia ya mwendo wa kasi sana, inabidi unakufa papo hapo. Kwa hivyo ni ushauri kwamba unapoona msafara wa viongozi, jitenge, songa mbali msafara upite, kisha baadaye unaweza kuvuka, maybe kama ni kuvuka barabara ama kuelekea shughuli zako zingine. Na tuliweza kushuhudia mengi yakiendelea wakati Rais William Ruto, na kufahamisha tu yale ambayo yalikuwa yanaendelea wakati ziara ya rais ilikuwa inaendelea. Wakati alifika katika eneo bunge wakilishi la Kibra, aliweza kufika katika shule ya msingi ya Ayani. Vijana waliweza kufika kule wakiwa na fujo kuingia katika mkutano wa rais. Waliweza kupokezwa kichapo
cha umbwa na maafisa wa polisi. Naomba tu ni kuonyesha hiyo kanda ili ukaweze kuona vile hali ilivyokuwa katika shule ya msingi ya Ayani. Tunashuhudia baadhi ya vijana wakichapwa na kuzuiliwa kuingia katika shule ya Ayani alikokuwa Rais William Ruto, na tunafahamishwa ya kwamba fujo iliweza kuonekana. Wakati huo huo, Rais William Ruto aliweza kutoa ahadi kwamba Wakenya wale ambao wamefikisha miaka ya kupokezwa vitambulisho wanaenda kupokezwa pasipo lipa chochote. Maana kulikuweko na ada ya shilingi 300 kukabidhiwa kitambulisho. Sasa ameondoa agizo hilo na kusema ya kwamba yeyote ambaye anatafuta kitambulisho anaenda kupokezwa bila malipo yoyote. Tusikize sauti ya Rais William Ruto wakati alikuwa anaondoa ada ile ambayo inalipishwa wakati wa Kenya wanapokabidhiwa vitambulisho. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kibra leo ya kwamba kitambulisho ipatianwe bila malipo yoyote. Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Hayo ndio yanaendelea. Na ziara ya rais ilikuwa imeng'oa nanga siku ya Jumatatu katika kaunti ya Nairobi kuzindua miradi ya maendeleo mbalimbali katika maeneo bunge wakilishi tofauti katika kaunti ya Nairobi. Papa hapa penye tupo na Nairobi County kuna maeneo bunge 17. Tutaendelea kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika ziara ya Rais William Ruto, lakini tunatuma pole zetu kwa jamii ama kwa jamaa ya yule ambaye anaitwa Charles Frederick Mfaransa ambaye aliweza kuaga dunia baada ya kugongwa na msafara wa Rais William Ruto. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina lingine ila tu kutamatisha kufahamisha yale ambayo yamefika katika meza yetu ya habari. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozigua katika mtandao huu wa Mkenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwa Mkenya TV imekuweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu 1 ama 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, na usisahau kutupea a like. Ladies and gentlemen, bye bye. Let's meet in the next video. Bye bye.